sasa nimepiga koti. Sijui ni nawe, nije nawe. Wacha wacha chapo moja pia mtu ananawia kweli. Oti hapo. Yes, yes, yes. Mtu anakula miwa, atashinda nayo mpaka jioni. Kuko sawa. Kuko salama kabisa. Wacha wacha niweke. Wekele hapo customer. Hii ni radio hii. Hii ni yeso sawa. Mla hata wewe mko sawa? Kuko salama kabisa. Yes. Yes. Nasikia vitu zinanukia kunukia. Hapa kuna mapochopocho sana. Hiyo nyama ni pesa ngapi? Nyama ni pesa ngapi? Nyama na ugali 100. Eh? 100. 100. Hey. Hey. Tafanya namna ina nini matumbo iko matumbo? Matumbo iko. Pesa ngapi? 80. 80 ni pesa ngapi tata yangu? 80 bob. 80. Hey. Nini nifanye namna chapati iko? Chapati iko kwa wingi. Kata tano katikati na moja. Hiyo ni ngapi? Yaani moja kata moja. Moja, customer utashiba moja. Eh? Sija kuzoea hivyo. Kata moja. Moja. Kata moja utashiba kweli? Kata tu moja wewe usichali. Sawa, acha nikutengenezee. Kini zikocha lizema ataniluwa nanjo. Wacha ni murarulia lunango. Ajajajajajaja. Nani yana murarulia lusimu? Oh, kanduku. Halo. Kocha. Halo, kocha. Uko hapi? Simi niko hapa, ulikuwa mezema utanunua lanji leo. Kwani umepotea, umeenda wea. Siko Kayole. Nimeenda Kasarani. Sasa Kasarani umeenda kufanya nini? Unajua ile redio yangu ilikuwa imeleta shida kutoka speaker. Nimeenda kuitengeneza huko Kasarani. Siko Kayole kabisa. Sawa, wacha niende hapo kwa mama Nyangare. Na akinikopesha chapo utakuja kulipa, sawa? Haya kipi yako. Acha mtu aka. At Kasarani, acha Kasarani anafanya. Karibu sasa. Nikaripie. Nilikuwa kata tayari si nilikuwa nishakaripia. Ni chakula sasa ndio. Karibu chakula. Asante. Unajua siku zote mtu aekangi punduki chini. Mtu aeje eto punduki chini. Punduki. Wewe mama Nyangare? Eh. Habari yako? Nzuri. Ah. Habari yako? Eh. Oja. Uta zumeniambia huko Kasarani. Eh? Kumbe huko tu hapa unakula tu peke yako. Kumbe ati unaniambia tu huko Kasarani. Si mtu anaambianga tu mwachake tu kweli. Niko heli. Eh? Unaepa kununulia tu mtu mwenzako lunch serious. Wacha peleka huko hiyo. Unachanga mimi na fly nyingi na ndege. Ndege kutoka Kasarani mpaka wacha mtu ananiambiaga nini? Hebu zikieni huyo jamaa. Huyo mtu ni mchoyo sana. Kasarani kuna uwanja ndege. Mwambie kubei chakula yako. Wewe wacha hebu ongeza. Kaa chini. Hata nilikuwa nimesahau kukaa. Kaa acha. Mchoyo usijue kama nini. Yaani ukiwa hofu, wewe unaona watu wengine wako hofu. Yaani kule huko. Wewe unaniangalia na hata una chakula. Siende nje. Namna gani sasa keti umeacha na nani? Ukikuta hapa keti umeacha na nani? Wewe usiingie kazi ndio uniulize hii maneno unaniuliza. Unakaa hapa kujificha picha, kumbe unajificha kufanya kazi wewe. Sasa wewe kuanzia leo, sitaki maneno yako. Hiyo chakula mama Nyangare, hii chakula zilipi? Alipe. Mimi zilipi hiyo chakula. Sasa si ulikuwa umeniambia utaninunulia. Zilipi na mimi? Silipi kabisa na nimeenda. Kocha si ulikuwa umesema utanunua nani? Hiyo chakula. Sasa hiyo chakula alikuwa na nani? Yeye, si nani amekula? Hapana. Si ndio umeitisha lakini mkulaji ni nani? Nani amekula? Nani amekula? Si ni wewe umeitisha. Sasa ukitaka nikunipe rarua timu. Kocha wacha sasa hizi ni kani sasa. Unatoka from nowhere, you are coming eating my food, my friend. Lakini tulisema utanunua nani? No. Do you think who are worried you are eating my food? Leta nimalizie hiyo chakula. Huyu mtu anatinganga anafikiria tu hizo. Mimi bora nataka pesa. Pesa nani alipa? Si ni yeye, mimi niliota. Na wewe ndio umekula. Nani alikula? Wewe acha kuniambia, unaniambia anga nini sasa? Mwenye kula na alipa. Mwenye kuota ndio analipa. Unajujui. Hata wewe utajujui, hata zikuruhusu.
Uongo mimi.